Yatukia yatukia kukwana na jaribia dira maisha yako. Huo sio ujanja, huo ni ujinga na unajaribia afya yako. Mwanangu huyo. Shikamoo mama. Mama mwanangu jambo? Jambo. Za shule? Nzuri. Mwenzako Nadia amemwacha wapi? Mwacha huko shule. Safi sana. Nenda ndani, kale kile chakula chote. Usimbakishie hata kidogo, umenielewa? Yaani nataka tumkomeshe. Nimeisha. Leisha. Mbona umekula chakula chote? Mimi chakula nimekikuta kidogo. Nimejosha hadi shule. Nishadi shule, akatoa swali niache darasani. Basi mimi nimeshakula mtakati. Uendeleeni kujisho wewe na mama katika hii nyumba. Hii nyumba inakuelekea itakuja kwa ya moto. Iache ya moto. Na tutaiwakisha sisi. Taulishane vizuri. Sasa baada ya kulishisha njaa mimi, mtabaki nyie na njaa tena mtaondoka na mama yako. Dada samani. Habari yako? Safi mambo. Poa mzima? Mzima. Samani, sio unaitwa nani? Mimi naitwa Aisha, sio mwanangu unaitwa nani? Mimi naitwa Mama Aisha. Dada mimi nimetoka kukupenda. Unanipendaje na mimi ni mwanamke mzima? Mimi nimetoka tu kukupenda. Kuna shemeji yangu anatafuta mchumba. Sijui unaonaje akaja kukuoa wewe. Kwanza shule lakini naomba unipe muda nifikirie afu nitakujibu. Basi sawa, nilikuwa naomba unipatie namba zako za simu ili tupate kuwasiliana vizuri. Kwa muda huo nakumbuka sana baba na mama kwa upendo wao nilivyokuwa na deka na stimu wao. Mimi kaka kulanga ni sawa. Nitafanya kila kitu kama alikuwa anafanya baba na mama kwa ajili yako. Lakini kaka, mbona huyu ni mwanae Aisha anipendi? Kwa nini unasema hivi? Sijui. Kuna muda huo nikitoka shule ananiachia chakula, ananiambia maneno mabaya. Yeye ananipa kila kazi alafu anakaa chini na anisaidii chochote. Wewe ni mdogo wangu mzuri. Tena hisi ni mdogo wangu mwema. Nitakulinda na nitafanya kila kitu juu yako. Nakupenda sana. Nitalifanyia kazi. Hapa ni kwako. Sawa eh? Ondoa shaka. Fly mask. Hai. Nani kiongo? Sasa kuna kitu nataka nikwambie mke wangu. Tena ni jambo zuri sana kwa upande wetu mimi na wewe. Kuna pesa tayari naifuatilia nadhani mwezi huu naipata ile pesa. Nataka nikupe kama 500 ukaendelee kuleka sawa lile genge letu. Mke wangu mimi tena biashara ya genge mimi sitaki.
Yani bora tu legege tulikodishe, mimi nitafuta biashara nyingine nifanye. Cha kufanya wewe kubaliana na mimi mke wangu. Najua mume wangu anapendeza, sijui unafanyaje lakini ndio hivyo mume wangu. Biashara genge vile mimi? Hapana, sitaki tena. Mimi nimekuelewa. Na rafiki yangu mmoja anakuja na biashara mkaa. Naona sasa nitakupa hela 500 huyu kafanya biashara mkaa. Afu wewe genge kama utakodisha basi kodisha tu. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Sema usipende kujikadeka sana. Hamna. Hela ngumu mama watoto. Naijua hiyo ndio. Iko na kupendea. Tena. Ah, bado tu hajaamka. Ndio bado. Kwani leo haendi shule? Haendi. Sasa cha kufanya chukua 1000 mpe Aisha. Nadia utampa shilingi 1000. Sawa. Sawa mama mtu. Sawa. Sawa. Nakupenda sana. Na mimi. Ah. Aya asante mume wangu. Unanichanganya wewe? Kwa nifanye mpaka natanganyikiwa. Watu bonge bonge ndio kwani alipenda kuongea hilo. Aya. Leisha. Leisha. Mama. Shika hii 1000 yako ya shule na wewe chukua 500 huko hii hapa. Wiki. Sasa bwana mimi umenigaia 500 Leisha amemgaia buku. Kwani wewe hiyo 500 haikutoshi? Mbona unipendi kiasi hicho? Sasa ndio ushafa hiyo 500. Unatakaje? Mume wake ni kaka yangu na anaishi katika nyumba ya wazazi wetu.